tuangalie kitu ambacho kinaitwa hasi na chanya. Hasi na chanya, kitu cha kwanza katika hasi na chanya, badala ya kuanza na kujumlisha na kutoa, inabidi kwanza ili uelewe vizuri hasi na chanya, lazima kwanza uanze na kugawanya pamoja na kuzidisha. Na kugawanya na kuzidisha mara nyingi kanuni zake huwa ziko sawa, na mara zote kanuni za kugawanya na kuzidisha katika hasi na chanya huwa ziko sawa. Kwa maana kama ziko sawa, tunapohitaji kwamba tunataka kujua hasi na chanya zikoje, tunataka kujua hasi na chanya zikoje, tunatakiwa kwanza tujue kugawanya na kuzidisha hasi na chanya. Kwa sababu unapozungumzia hasi na chanya, maana yake ni kwamba hauwezi ukaelewa vizuri hasi na chanya endapo kugawanya na kuzidisha hauzijui vizuri. Mfano, chanya kugawanya chanya mara zote huwa ni chanya. Maana ukichukua chanya ukagawanya kwa chanya, jibu utakalopata ni chanya. Mfano, chanya 45 nikigawanya kwa chanya 45 ni kwa chanya 9, sorry. Chanya 45 nikigawanya kwa chanya 9 sawa sawa na chanya 5. Maana yake chanya 45 juu ya chanya 9 sawa sawa na chanya 5. Lakini nikichukua chanya mara chanya, jibu langu lazima daima liwe chanya. Mfano, hapa kuna mfano, chanya 16 mara chanya 4 sawa sawa na chanya 64. Kwa maana hiyo, kumbe chanya mara chanya na chanya kugawanya chanya, jibu ni chanya. Haijalishi ni chanya mara chanya au ni chanya kugawanya chanya, lakini zote kanuni zake huwa ziko sawa. Na ndio maana nimetangulia kusema kwenye chanya na hasi, kugawanya na kuzidisha kanuni zake zote huwa ziko sawa. Kwa hiyo kingine tuangalie tena chanya kugawanya kwa hasi. Kingine ni chanya kugawanya hasi. Unapochukua chanya ukagawanya kwa hasi, jawabu lako lazima liwe ni hasi. Alama itakayotumika pale ni hasi. Maana yake mfano, chanya 60 ukigawanya kwa hasi 12 itaonekana katika algebra. Ukifika kwenye algebra utakuta kuna 60 juu ya hasi 12. Maana yake 60 juu ya hasi 12 sasa na chanya 60 gawanya kwa hasi 12, jibu la hapa lazima litawale hasi, kwa sababu chanya kugawanya kwa hasi jibu ni hasi, na ndio maana inakuwa sawa sawa na hasi 5. Lakini kingine, hasi kugawanya kwa hasi, hapa ni sawa na hasi gawanya kwa chanya. Hasi gawanya kwa chanya jibu ni hasi, na hasi kugawanya kwa hasi jibu ni chanya. Maana yake mfano, unapochukua hasi 98 ukagawanya kwa hasi 2 sawa sawa na ile mtu ambaye amesema hasi 98 juu ya hasi 2 sawa sawa na chanya 49. Maana yake chanya unachukua 98 ugawanya kwa 2 unapata 49. Maana yake jibu la hasi kugawanya kwa hasi jibu sawa sawa na chanya, kisha unachukua ile namba na gawanya kama kawaida. Kwa hiyo tunapogawanya hizi namba, tunagawanya kama namba za kawaida, wala usione ni kitu ambacho ni kigeni sana kwamba tunagawanya hisa. Kugawanya ni kule kule, ila zile alama ndio zinafuata ule utaratibu ambao anasema hapa. Lakini kingine, hasi mara hasi daima huwa ni hasi mara hasi daima huwa ni chanya. Hasi mara hasi jibu sawa sana nini? Na chanya. Maana yake unapochukua hasi ukazidisha na hasi, jibu ni chanya. Kwa maana hiyo, hasi 14 mara hasi 5 maana yake jibu lako ni chanya, ambao ni 14 mara 5 ambao ni 70. Kwa maana tunapozungumzia hasi mara hasi ni chanya, maana yake tunazungumzia matendo ya hasi na tendo la hasi yanapozidishwa kwa pamoja yanaleta chanya. Kisha tunachukua tu ile namba kama kawaida, 14 mara 5 ambao ni 70. Kwa jibu letu linakuwa ni 14 mara 5 ni 70. Lakini 70 ni nini? Ni chanya au ni hasi? Maana yake ni chanya 70. Hivyo ndivyo tunapoangalia kuzidisha na kugawanya chanya. Na ukijua kuzidisha na kugawanya chanya kwa uzuri kabisa jinsi ambavyo zinaenda, maana yake ni kujumlisha na kutoa, utakuwa umefanya vizuri, kwa sababu zinahusiana sana na vinaenda sana ile matendo. Kwa hiyo hapo ndipo tunapozungumzia hasi na chanya. Sasa tukija kwenye hasi na chanya, kujumlisha na kutoa, kumbuka alama ya hasi ni hii hapa, ambayo ni alama ya kutoa, na alama ya chanya ni alama ya kujumlisha. Kwa maana tunapozungumzia kujumlisha na kutoa hasi na chanya, kumbuka unapozungumza hasi na chanya ni kitu ambacho unatakiwa uwe makini nacho sana, kwa sababu kina asilimia kubwa sana kwenye
hesabu za algebra. Endapo unajikuta unashindwa kuelewa hasi na chanya, manake ni kwamba haujapata msingi mzuri wa hasi na chanya, manake ni kwamba haujapata msingi mzuri wa hesabu katika upande wa algebra utaferi na upande wa geometry utaferi, kwa sababu ukishindwa kuelewa algebra utakuwa umeshindwa kuelewa geometry, na ukishindwa kuelewa geometry manake hesabu kwa ujumla utaiona ni shida na ni chungu, hususan hata pia katika maumbo. Lakini nini maana ya kuona hasi na chanya ni ngumu? Manake hasi na chanya ni msingi wa hesabu yote. Kwa maana hiyo kama ni msingi wa hesabu yote ya maumbo, algebra na geometry, takwimu si nini, vyote hivyo vinaangaliwa zaidi katika hasi na chanya. Kwa maana hiyo unapoangalia hasi na chanya, ichukulie kwa mandhari ya kwamba hasi na chanya ni hesabu ngumu kabisa ambayo inahitajika katika maana yako nyingine yoyote, katika utendaji wako wote. Kwa maana hiyo sasa, hem tuangalie hasi na chanya, alama ya hasi tumeshaiona, alama ya chanya tumeshaiona, maana yake kujumlisha. Sasa kujumlisha hasi na chanya, maana yake kuna hasi kujumlisha chanya. Unapochukua hasi kujumlisha chanya, jibu linaweza likawa ni hasi ama ni chanya. Sasa linakuwaje hasi na linakuwaje chanya? Angalia katika hapa. Maana yake ni kwamba hasi A unapojumlisha na chanya B, maana yake jawabu lako linaweza likawa ni chanya au hasi. Sasa angalia hapa, kuna hasi A na chanya B. Hapa kuna hasi A na chanya B. Sasa unapozungumzia hasi A na chanya B, maana yake nini? Endapo hasi, nendapo alama ya hasi, alama ya hasi itabeba namba yenye thamani kubwa kuliko alama ya chanya, jibu litakuwa ni hasi. Lakini alama ya B, alama ya chanya ikibeba, alama ya chanya ikibeba namba yenye thamani kubwa zaidi kuliko alama A, alama ya hasi, maana yake jibu litakuwa ni chanya. Maana yake sasa ni kwamba ikiwa hasi ni kubwa kuliko chanya, jibu ni hasi. Maana yake unachukua sasa ile kubwa unatoa ndogo. Mfano, ukikuta A ni kubwa kuliko B, maana yake sasa jawabu litakuwa ni hasi, unachukua ile A unaitoa ile B. Maana yake mfano, chanya 48 ukijumlisha na hasi 78. Hasi imebeba namba yenye thamani kubwa na chanya imebeba namba yenye thamani ndogo. Maana yake jawabu langu litakuwa ni hasi, kisha nachukua ile namba kubwa natoa na namba ndogo. Na ndio maana hapa imekuwa ni hasi 30, kwa sababu 78 ambayo imebeba na hasi ni kubwa kuliko 48 ambayo imebeba na chanya. Lakini ikiwa chanya ni kubwa kuliko hasi, jibu ni chanya, maana yake unachukua ile kubwa kutoa ndogo. Mfano, na chanya 60 kujumlisha hasi 40. Maana yake ni kwamba hasi ina 40, hasi ni ndogo, maana yake hasi ina namba ambayo ina thamani ndogo na chanya ina namba ambayo ina thamani kubwa. Maana yake chanya daima itakuwa kubwa. Kwa kikubwa kinatawala. Maana yake jibu lako litakuwa ni chanya, ninachukua ile kubwa natoa ndogo. Na ndio maana nimekuwa na chanya 20. Lakini kingine, ninapokuta sasa chanya kujumlisha chanya, maana yake chanya ninapochukua chanya ninajumlisha na chanya, na jawabu langu ni chanya, jumla ya zile namba. Maana yake mfano, chanya 14 nikijumlisha na chanya 25, jawabu langu ni chanya, jumla ya zile namba ambazo ni chanya 39. Lakini nikikuta hasi kujumlisha hasi, maana yake nikichukua hasi nikajumlisha na hasi, jawabu langu sawa sawa na hasi. Kwa hiyo nikichukua hasi nikajumlisha na hasi, jawabu langu ni hasi. Maana yake nimechukua hasi mbili ninaziweka kwa pamoja. Mfano, hasi 16 nikijumlisha na hasi 49. Maana yake ni kwamba sasa, kwa sababu hapa kuna chanya na hasi, katikati kuna matendo mawili. Sasa ndio maana tumejifunza kuzidisha na kugawanya. Maana yake ni kwamba nikikuta hapa kuna chanya na hasi katikati, maana yake ni chanya mara hasi. Sasa chanya mara hasi daima nimesema ni hasi, na ndio maana hapa sasa imekuwa ni hasi 16 kutoa 49. Kwa maana hiyo ukikutana na hasi 19 kutoa 49, maana yake hizi zote ni hasi. Maana yake jawabu langu litakuwa ni hasi, unachukua ile 16 na 49 unaziweka kwa pamoja, ambazo zitaleta 65. Maana yake kumbe itakuja ni hasi 65. Lakini ukikuta chanya kutoa chanya, jawabu langu ni chanya au hasi. Inategemea sasa ni upande upi una namba kubwa na upande upi una namba ndogo.
Sasa ufafanuzi wake ni hivi, maanake ni kwamba nikichukulia kwamba ikiwa A ni kubwa kuliko B, nikichukulia sasa upande wa huku ni A na upande wa huku ni chanya. Manake upande wa chanya ya kwanza, upande huu hapa ni A na upande huu hapa ni B. Ikiwa A ni kubwa kuliko B, jibu ni chanya. Kubwa kutoa ndogo. Mfano, nikiwa na chanya 45, nikatoa chanya 20. Manake ni chanya nimetoa chanya. Manake sasa hapa katikati kuna chanya na hasi. Manake nini? Manake ni kwamba chanya na hasi zinazidishwa. Chanya mara hasi tumesema ni hasi. Na ndio maana imeonekana sasa hapa ni chanya 45 kutoa 20, kwa maana ya kwamba hii hapa chanya imeondolewa baada ya kuchukua hasi mara chanya. Kwa hiyo chanya 45 kutoa 20 inabakiwa na chanya 25. Maana yake ni kwamba A imekuwa kubwa kuliko B, jawabu langu linakuwa ni chanya. Maana yake sasa ni kwamba chanya 45 nikitoa 20 nabakiwa na chanya 25. Lakini upande mwingine ni kwamba ikiwa B ni kubwa kuliko A, manake upande wa huku ukiwa ni kubwa kuliko upande wa huku, manake ni kwamba hii hapa ni chanya na hii hapa ni hasi. Manake ni kwamba chanya mara hasi itakuwa ni hasi. Na ndio maana imekuwa 45 kutoa 85. Usije ukaona 45 kutoa 85 ukaona ni kitu ambacho hakiwezekani. Hapana, ni kitu ambacho kinawezekana, bali ni kwamba sasa tayari hii hapa ni hasi, hii hapa ni chanya. Kwa maana hiyo hasi itatawala, na ndio maana sasa itakuwa jawabu langu itakuwa ni hasi 40, kwa maana ya kwamba 85 kutoa 45 na bakiwa na hasi 40. Kwa kumbe chanya 45 kutoa chanya 85 ni sawa na kusema 45 kutoa 85 ambayo sawasawa na hasi 40, kwa sababu hasi ni kubwa kuliko chanya. Lakini upande mwingine ni hasi kutoa hasi. Hasi kutoa hasi sawasawa na chanya, au hasi kutoa hasi inaweza kuwa ni chanya au hasi. Kwa maana hiyo, kumbe nikichukua hasi A nikatoa hasi B, jawabu langu linaweza likawa ni chanya au hasi. Hem, tuangalie sasa mfano jinsi ambavyo inafanyika. Tuangalie sasa mfano jinsi ambavyo itafanyika, ambavyo kama inaonekana hapa kwamba kama ni hasi A kutoa hasi B, sawa sawa, manake hapa ni hasi mara hasi inakuwa ni chanya. Na ndio maana inakuja kuonekana sasa ni kwamba hasi A kujumlisha B. Sasa ikiwa A ni kubwa kuliko B, jibu ni hasi. Maana yake sasa ikiwa A itakuwa kubwa kuliko B, maana yake ni kwamba hasi ni kubwa kuliko B. Maana yake mfano, kwa hiyo nikiwa na hasi 80 nikitoa hasi 45, maana yake nitakuwa hapa ni hasi mara hasi itakuwa chanya. Na ndio maana hii hapa itakatika na huyu hapa atakatika, zote zitaonekana kama chanya. Maana yake sasa, kwa sababu hasi hapa imekuwa na thamani kubwa na chanya, na namba inayobeba hasi imekuwa na thamani kubwa, namba inayobeba chanya imekuwa na thamani ndogo, maana yake sasa hasi itatawala kwa sababu imebeba namba yenye thamani kubwa, kisha itakuwa ni hasi kutoa ile 80 kutoa 45 ambayo itakuja ni 35 hasi. Ikiwa B ambayo ni B hii hapa itakuwa kubwa kuliko A, jibu langu ni chanya. Maana yake ni kwamba itakuwa hapa ni hasi mara chanya, itaonekana kwamba hapa ni chanya. Ikishaonekana kwamba hapa ni chanya, kwamba hapa imeonekana ni chanya, maana yake sasa hapa ni chanya hasi 46, hapa ni chanya 75. Kwa maana hiyo tayari ni 46 ni hasi 46 kujumlisha 75. Tayari kwamba namba ambayo imebeba hasi, namba ambayo imebeba hasi ina thamani ndogo kuliko namba ambayo imebeba chanya. Kwa maana jawabu letu litakuwa ni chanya 75 kutoa 46. Maana yake ni namba ndogo, namba kubwa kutoa 40, kutoa namba ndogo ambayo itakuwa ni chanya 29. Sawa, hem tuangalie mfano mwingine ambao utatuletea nini ambacho tunakizungumzia zaidi hapa. Sasa sehemu nyingine ni hasi kutoa chanya ambao sawasawa na hasi. Ukikuta hasi kutoa chanya sawasawa na hasi, maana yake nini? Maana yake ni kwamba hasi A kutoa chanya B, maana yake hapa kuna hasi na chanya. Daima kwenye chanya na hasi tunahakikisha hapa linabaki tendo moja,
itawale. Manake tunaangalia kati ya hasi na chanya, katikati mtendo lipi ambalo litatawala. Kwa maana hiyo hasi mara chanya, hasi ndio inayotawala. Na ndio maana sasa inakuja ni hasi A kutoa B, ambao sawa sawa na hasi katika mabano manake ni A unajumlisha na B. Mfano wa kwanza hapa, una hasi 21 ukitoa 10, ukitoa chanya 15, maana yake ni kwamba hasi 21 kutoa chanya 15, maana yake hasi mara chanya ni hasi. Na ndio maana sasa inaonekana kwamba ni hasi 21 kutoa 15 ambayo itakuja jumla ni hasi 36. Maana yake zote ni hasi ambazo ni 36. Na ndio maana tumefanya hasi ni bracket ambayo ni 21 kujumlisha 15 ambayo sawa sawa na hasi 36. Lakini cha pili ni hasi 45 kutoa chanya 10. Maana yake ni kwamba hapa kuna hasi 45 kutoa 10 ambayo ni hasi 45 kutoa 10 zote sawa sawa na hasi 55. Kingine hapa ni chanya kutoa hasi. Chanya kutoa hasi, jibu ni chanya. Kwa nini inaonekana ni chanya? Ukichukua A hapa ni chanya, imekosewa hapa, badala kuandikwa hasi, badala kuandikwa chanya A imeandikwa hasi A. Maana yake hapa itakuwa ni chanya A ukitoa hasi B, jawabu ni chanya. Maana yake nini? Maana yake hapa itakuwa hasi mara hasi. Hasi mara hasi. Mfano, chanya 25 ukitoa hasi 14, maana yake hapa hasi na hasi zinakatika. Maana yake ni kwamba hasi mara hasi ni chanya, ambayo itaonekana kama chanya 25 kutoa hiyo, kwa maana itakuwa ni chanya 25 kujumlisha 14, ambayo ni chanya 25 kujumlisha 14, ambayo itakuwa sawa na chanya 39. Kwa maana hiyo kumbe chanya kutoa hasi, jawabu ni chanya, kwa sababu hasi na hasi haziendani, manake zitakuwa chanya zote, itakuwa ni 25 kujumlisha 14 ambayo ni chanya 39. Mfano mwingine hapa, maelezo mengine, hasi kujumlisha hasi sawa na hasi. Mfano, kwa maana ukichukua hasi ukajumlisha na hasi, jawabu lako ni hasi. Mfano, ukiwa na hasi 16 ukajumlisha hasi 49, manake ni kwamba ni hasi hii hapa chanya na hii hapa ni hasi. Manake sasa chanya mara hasi, jawabu ni hasi. Na ndio maana inakuja kuonekana ni hasi 16 kutoa 49, ambazo zote hizi hapa ni hasi, ambazo utachukua hasi kisha utachukua jumla ya huyu na huyu, ambao utapata 65. Na ndio maana inaonekana hasi 16 kujumlisha hasi 49 sawa sawa na hasi 65. Kwa maana hiyo unapochukua hasi kujumlisha hasi, jawabu lako ni hasi jumla ya namba zile, hasi jumla ya namba zile. Na ndio maana hapa imeonekana ni hasi 65. Kwa maana unapochukua hasi na chanya, kumbuka unapozungumzia hasi na chanya uwe makini zaidi. Kwa hiyo unapozungumzia hasi na chanya, tunamaanisha ni kitu ambacho ni kigumu sana katika hesabu, kwa sababu msingi wa hasi na chanya unaingia kwenye algebra, msingi wa hasi na chanya unaingia kwenye geometry, msingi wa hasi na chanya unaingia kwenye takwimu, msingi wa hasi na chanya unaingia katika kila kona ya hesabu. Na katika maumbo hasi na chanya inatumika pia vile vile, kwa sababu ni kitu ambacho kinaingia katika kila kona. Kwa unapozungumzia hasi na chanya, ni vyema zaidi ukazielewa kuliko katika utarajio wako na katika mandhari yako, kwa sababu hasi na chanya usipoielewa, maana yake umepotea pointi ambayo ni kubwa zaidi katika hesabu. Kwa maana hiyo algebra, geometry, takwimu, swimini zote hautaweza kuzielewa, majina ya nukta yote hautaweza kuelewa, kwa sababu hasi na chanya hujazielewa. Kwa ni vyema ukaelewa hasi na chanya ili iwe rahisi kwako kufanya hesabu zote mtiliko wote wa hesabu kama tutakavyokuwa tunajifunza. Kwa hiyo unaweza ukafanya ile hapo zoezi ambayo inaonekana. Mfano, swali la kwanza ni hasi 3.7 kutoa hasi 4. Maana sawa sawa na ngapi? Swali la pili ni chanya 78 kugawanya kwa hasi 13. Halafu la tatu ni hasi 8 kujumlisha hasi 3. La nne ni chanya 6 kujumlisha hasi 8 kutoa chanya 3. Kwa ukikuta kama chanya 6, swali la nne hilo, chanya 6 kujumlisha hasi 8 kutoa 3, maana yake ufate magazi juto. Kwa hiyo itaanza na kujumlisha ambao ni chanya 6 kujumlisha hasi 6, kisha utakuja kumalizia na kutoa kama kanuni ya magazi juto inavyotuambia. Lakini mfano swali la tano ni hasi 50 kutoa hasi
13 na mfano wa 6 ni hasi 15 mara hasi 20. Kwa haya ndio maswali ambayo unaweza kujaribu kuyafanya kwa wewe kama wewe, angalau uone kuna shida wapi na kuna tatizo gani. Ukipata tatizo unaweza ukaangalia mtu anakusaidia zaidi na zaidi.